mchezaji wa timu ya Switzerland. Welder. Mchezaji Welder amepewa pale kadi ya manjano msikilizaji. Na huyo ni nguvu mpya ambayo unajua mimi. Kabisa. Mengine tu amepewa kadi. Luke Shaw. Hiki ni kifaa cha timu ya Manchester United. Ndio. I know, tunajua. Kifaa cha United. Ndio. Tuliza 1-2-3 kwake mchezaji Declan Rice. Anamekia John Stones jezi nambari 5 mgongoni. Kwake Jude Bellingham. Declan Rice katikati kwenye mduara, katikati mwa kiwanja msikilizaji, ndio basi wanaguza zile pasi wa Uingereza pembezoni. Cole Palmer kwake mchezaji Luke Shaw anaituliza vizuri. Mchezaji Phil Foden kwake Luke Shaw anaituliza kwake mchezaji Declan Rice. Rice piga pasi Eze kwake Phil Foden. Eze tena kwake mchezaji Declan Rice pembezoni. Bukayo Temidayo Ayonyinka msikilizaji, tuliza. Bellingham anatisha. Anachenga sana Bellingham. Chenga sana Bellingham. Bado na Uingereza Bellingham. Saka. Analeta Saka. Hatari. Yupo Harry Kane. Hayupo. Mpira na mzidi kasi. Unatoka nje mpira wa kurusha faida ya wa Switzerland. Haya. Alitoka mchezaji Maino Trippier. Na Enzi Konza. Kenga mchezaji Luke Shaw Eze. Na Cole Palmer. Kwa faida ya vijana wa timu ya Uingereza msikilizaji, vijana wa timu ya Switzerland wamefanya mabadiliko mawili. Katoka mchezaji Fabian Reida akaingia Stephen Zuber. Toka mchezaji Ruben Vegas msikilizaji, kaingia mchezaji Sylvain Wiedmer pande wa timu ya wa Switzerland. Mpira wa kurushwa haraka upesi, mchezaji kutoka jina Sylvain natoka nje tena msikilizaji. Sema nasi tuambie unasikiliza mechi ukiwa maeneo gani, unasikiliza na nani, timu gani ambayo unatakia ushindi msikilizaji, Uingereza ama Switzerland? 0710 606 799 ama 0710 606 763 ndizo nambari za simu msikilizaji hapa kwenye studio. Mike Nyangaresi, asante sana. Sema usongo nipo ndani na wafuatilia hapa. Anaitwa Mike Nyangaresi.